Baba mmoja kutoka kijiji cha Sagana aliyeshtakiwa kwa kosa la kuwanajisi watoto wake wawili wa kike amehukumiwa kifungo cha miaka 140. John Gishira Gishini amekiri kosa la kumnajisi mwanawe wa kwanza wa miaka 16 ambaye sasa amejifungua mtoto ambaye kwa sasa ana umri wa miezi 7. Father, considering that there were two victims. Isitoshe, amekiri pia kumnajisi mwanawe wa miaka 14 ambaye sasa ana ujauzito wa miezi 5. Wasichana wote wawili wamezungumza na upande wa mashtaka wakisema kuwa hawataki kumuona mwanamume huyo tena kwa aibu aliyowatia. Hakimu mkuu mkazi wa koti ya Sagana, Mushigi, amesema kuwa mtuhumiwa anastahili hukumu aliyopata. This court further orders that your name be entered in the register of convicted and dangerous sexual offenders. Kwa upande wake, Gishini ameiomba koti na familia yake msamaha na kusema kuwa shetani ndiye aliyemuingilia. Hata hivyo, koti wala familia haijaonyesha huruma kwake, huku aliyekuwa mkewe mtuhumiwa akiishukuru koti kwa kutenda haki. Mtuhumiwa aliyetiwa mbaroni Jumapili akiwa Mbeere Kusini alikokuwa akijificha sasa atahudumia hukumu yake kama ilivyoamuru koti. This court is minded to consider a sentence of imprisonment and for a period of 70 years for each charge. Further, considering that there were two victims which aggravates the offense, these sentences shall run consecutively. Nikiripotia runinga ya Ibru, jina langu ni Aziza Hashim.